Emma, running up in this particular area, and they are aiming maybe to arrest them. And of course, this is after they heard about the police who are actually manning up the city all the way. So, Amechukwa? This is the aftermath. Amechukwa? What has happened here now? The only, the only leaders who remain standing here, I can see Edwin Sifuna is here. We have not done anything wrong. Still here. That's why we are not running. Hatujafanya makosa yote. Hatujafanya makosa. Why are they teargas? Ndio maana hatukimbi. Hata kuimba ni shida. Why are they teargasing us? And maybe just listen in. Talk to us about what's happening right now. If you want me to talk and I'm talking on teargas. Yes! We must accomplish our mission. We just got started. There is nothing wrong we are doing. We are doing. All we are doing is... What is wrong with that? That's illegal. Is that how illegal? Is that illegal? Yeah. We are being teargassed. We want Kenyans to come to here. We are here. We will all come. We are not running. The best person to ask is get that police officer and ask him, why have you shot teargas? Why? Yeah. Why? Go and ask him. Ask him, why are they teargassing people? Yes. What has gone wrong? What have we done? Should we still expect maybe as a principal? We are still here. We are going to be here the whole day. Yes. Ah, hey, officer, sasa huyu jamaa amefanya nini? Wacheni bwana, wacheni hiyo maneno bwana. Hapa ni kero. No, wacheni bwana. Wacheni bwana. Hatujafanya kitu yoyote, hatujafanya makosa, tunapiga pia kasi ya nini? Komanda, afisa. Afisa. Tafadhali. Ah, lakini tumefanya nini? Tunapiga pia kasi tumekosa nini? What have we done? What wrong have we committed, boss? Wewe na kuona unatia pia kasi kwa koti na tukupia. Wakenya wenzako. What have we done? We have done nothing wrong. Haki tumefanya nini? Kuimba tu hapa kwa mzee hapa. Shida ni gani? Unaingia mzee Kenyatta. Anataka kutoa nyingine kwa koti kunipige tena pia tia kasi. Sure. Hakuna makosa tumefanya. No, ni huyu jamaa yuko hapa na hataki kuongea na sisi, amejificha hapa. Ninamwona yuko kwa bantu. Hata kutupiga tia kasi. Angalia. Ya nini? This running Kenyans tunaimba kwa baba yetu Jomo Kenyatta. Ana ang. Tunakuwa na machi. Jamani huyu. We are not armed. Mheshimiwa, kuja ndio huyu. Hey.